Pull up. Mwasia tando manyumba. Mimi naitwa Kiari the director hapa. Nimekuwa nikianalyze wasanii hapa nchini na kitu ambacho kimekuja kunishtua sana ni kwamba kuna wakamba wawili wamekuwa kitesa trending pale YouTube sana. Tuko na yeye Katombi na Kativoi Mwene. Hao wakamba wamekuwa kitrend sana wasanii wakubwa. Na ni ngumu sana uone watu ambao wanaimba nyimbo za kinyumbani wakitrend pale mtandaoni, lakini hapa tunaona Katombi na Kativoi Mwene wamekuwa wakitesa kutesa. Tumeona kazi zikikuja back to back. Kativoi Mwene amekuwa mpaka ma live show zenyewe akiperform zimekuwa zikitrend, which is a very hard thing for a Kenyan artist to do. Kuingia trending pale si mchezo ndugu yangu bana. Ukiona msanii ambaye ana trend na vitu ambavyo ni vya live, hata si muziki official ambao amefanya, ni jambo la kustaajabisha na ni jambo linaonyesha kwamba yule msanii ameweka bidii katika kazi zake. Na pale Katombi na yeye pia tumeona amekuwa akifanya video kali kali, muziki mikali mikali, na recently amefanya wimbo unaoitwa Motongoi ambayo ina dupo sana pale YouTube. So wasanii hawa wamekuwa wakitesa sana. Na kuingia trending nimewaambia si mchezo pale, kama especially kama unafanya nyimbo za kinyumbani. Hongera kwao kabisa. Sasa sijui mtaniambia vipi kuhusu wengine, wasanii wengine ambao wamekuwa wakitrend. Ni vizuri mnaniarifu ili nikuwe nikiupdate wengine. Ama unafeel aje, toa comment hapo kwenye comment section, alafu tutawasiliana.